وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo katika ibada ya ndoa, na kwa niaba ya wali wa binti mimi ndio nitakayesimamia ufundishaji wa ndoa hii katika siku hii ya leo. Katika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni khutbatul nikah, ni khutba ya nikah ambayo huwa inatolewa kabla ya ndoa kufungwa, na ndivyo alivyokuwa akifanya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na makusudio ya hii khutbatul nikah ni kuweza kutoa nasaha kwa watu wote waliohudhuria katika ibada hiyo, lakini hususan nasaha ambazo zitaelekezwa kwa maharusi, bwana harusi na bibi harusi. Hili ilikuwa sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nasaha hizi zinaelekezwa ndugu yetu bwana harusi ambaye yuko mbele yetu, lakini inaelekezwa kwa Waislamu wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika alama za kutambua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba amewaumbieni nyinyi wanaume kutoka katika nafsi zenu wenza wenu. Litaskunu ilayha, ili muweze kupata utulivu kutokana na hao wenza. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama za wazi wazi za watu wenye uwezo wa kufikiri. Aya hii muhimu ambayo huwa inasomwa katika minasaba takriban yote ya ndoa ndio aya iliyobeba misingi mikuu ya ndoa. Kwa tunamhusia bwana harusi, kabla hatujafunga ndoa aelewe ndoa ina nguzo zake, kama ilivyokuwa Uislamu na nguzo tano, imani na nguzo sita, ihsani na nguzo moja, ndoa ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni utulivu, itasukumu ilaiha, ili muweze kupata utulivu katika ndoa. Mtu yeyote ambaye yupo nje ya ndoa hana utulivu, vyovyote atakayosema ana utulivu, yuko huru, anafanya atakavyo, hana utulivu wa kisaikolojia, hana utulivu wa kifikra, hana utulivu wa aina yoyote. Tutasamehe vijana ambao bado hamjaingia katika ibada hiyo, nyinyi bado hamna utulivu. Waliomo kwenye ndoa wanawezekana wakawa na misukosuko mingi, lakini pamoja na misukosuko hiyo utulivu wao una daraja ya juu zaidi kuliko utulivu wa watu ambao hawajaingia katika ndoa. Lakini msingi wa kwanza wa ndoa ni utulivu, na jukumu la utulivu linatakiwa liletwe na mwanamume na mwanamke. Kwa kuwa tunaye bwana harusi hapa, tunakuhusia wewe, ndio msingi wa utulivu katika nyumba yako. Jitahidi kadri ya uwezo wako nyumba iwe na utulivu. Nyumba ikikosa utulivu, ukianza kuona unakosa raha, jitathmini wewe mwenyewe kwanza. Je, wewe ndio sababu ya kukosekana hiyo raha nyumbani au ni mwenzako? Kama ni wewe, basi rekebisha. Kama ni mwenzako, basi angalia jinsi gani ya kumfikishia kwamba hii inapelekea kuvunja nguzo muhimu katika ndoa, nayo ni utulivu. Kwa hiyo ni nguzo ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, tunamhusia bwana harusi, lakini tunajihusiana wote tuliopo kwenye ndoa.
kama nyumba zetu hazina utulivu basi tujitathmini, kwa sababu lengo la ndoa ni kupata utulivu wa kifikra, mawazo, utulivu wa kila aina. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo tunamhusia bwana harusi na tunajihusia sisi. Nguzo ya pili, mawadda. Wajala bainaku mawaddatan wa rahma. Mawadda ni mapenzi yaliyokuunganisha ndugu yetu Ali na binti yetu Halima. Sio mawadda, ni mahaba. Umemuona naye amekuona, umetumia vigezo vyako vya kuona kwamba huyu atafaa kuwa mwenza wangu, naye ametumia vigezo vyake vya kufanya huyu atafaa kuwa mwenza wangu. Inawezekana umbile lake, urefu, ufupi, rangi, inawezekana. Hivi vyote vinaitwa mahaba. Lakini Mwenyezi Mungu hapa akasema waja'ala bainakum mawadda. Mawadda ni mapenzi yanayopatikana baada ya kufungisha ndoa, tena baada ya honeymoon. Makili honeymoon yote inaendelea ni mahaba, lakini ikifika tukimalizika honeymoon ile, kinachobakia pale ni mawadda na sio mahaba. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kila mmoja anaona mazuri ya mwenzake na anajitahidi kuonyesha mazuri yake kwa mwenzake. Lakini mnapokuwa mmefunga ndoa, mko katika chumba kimoja, katika kitanda kimoja, katika godoro moja, katika blanketi moja. Kwa hiyo pale kila mtu anaona madhaifu ya mwenzake. Kama mahusiano yataendelea kubakia, yale ndio mawadda. Mahaba yanakimbia baada ya mwezi mmoja tu. Unaanza kumuona tofauti na ulivyokuwa ukimuona siku za nyuma. Unaanza kuona urefu wake si urefu. Sawa, bali wembamba wake unaanza kuona ni kasoro. Rangi yake unaweza kuona sio ile ulikuwa ukidhania. Mahaba yanaondoka, lakini kinachobaki ni mawadda. Kwa hiyo tunahusiana kwamba baada ya ndoa kuna tofauti zitajitokeza baina yako na baina ya mwenzako, kwa sababu nyinyi ni watu wawili tofauti. Mwanamke na mwanamume wana tofauti yao, na Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kalunsa, mwanamume hakuwa sawa sawa na mwanamke hata siku. Mnatofautiana kimaumbile, mnatofautiana kifikra, mnatofautiana kihisia, mnatofautiana kisaikolojia, mnatofautiana katika kuendea mambo, mnatofautiana katika kila aina ya kitu. Kwa hiyo ni watu wawili wanaotofautiana. Mkiweza kuelewa kuzi tofauti zenu na mkazifanyia kazi, mawadda yatabakia. Lakini msipoelewana na usipoelewa tofauti za mwenzako, na unataka mwenzako awe kama wewe na wewe uwe kama yeye, matokeo yake yanatokea mgongano, na pale kusema kweli mawadda yanatoe. Kwa hiyo nguzo ya pili ni mawadda, ambaye ni mapenzi ya kina kabisa yanayotokea wakati watu wamekushaoana, wamekushaishi pamoja. Nguzo ya mwisho ni rahma, huruma. Hii ni nguzo ambayo inamhusu sana mwanamume, sababu tunaelewa wanawake ni viumbe dhaifu, na Mwenyezi Mungu anasema rijal qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi wa wanawake, ndio wenye masuhulia. Umemchukua binti ya watu, ametoka kwao, alikuwa analelewa vizuri, wazazi wake wamekukabidhi na mikono miwili. Sasa hivi masuhulia yamehama kutoka kwa wazazi yamekuja kwako. Kwa hiyo ile huruma alikuwa anaipata nyumbani aipate kwako vile vile. Kwa sababu gani? Umemchukua kwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala, na umehalalishiwa kwa neno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ndio kiongozi. Kwa hiyo huruma ya kwanza inatakiwa itoke kwa mwanamume, kisha huruma itafuatia kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo huruma ni kitu muhimu sana katika ndoa. Na ndoa nyingi, ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria hapa, zinasimama na nguzo ya huruma zaidi. Watu wameishi muda mrefu, wamekaa pamoja, lakini ile huruma ya muda mrefu walioishi ndio ambayo inajalia ndoa ikapatikana. Na kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia vijana kwa kumwambia, ya mashara shabab, enyi vijana, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, yote yule ambaye atakuwa na uwezo basi na aoe. Kwa nini? Fa innahu aghabbu lilbasar, kwa sababu akioa atainamisha macho yake chini. Wa ahsan lilfarj, na italinda utupu wake. Wa man lam yastati, na kama hana uwezo wa kifedha au uwezo wote ule, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga. Fa inna lahu wijaa, kwa sababu funga kwake itakuwa ni nguzo. Huu ni usia ambao tunatoa kwa vijana mabarobaro ambao hawajaingia katika ndoa. Sawa? Oweni, kama uwezo haupo, basi jilazimishe kufunga Jumatatu, Alhamisi, au unafunga siku moja unafungua siku nyingine. Hii inakuzuia, inazuia matamanio yako na inakulinda kutokana na maswala nini ya uchafu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza vijana kuwa na uwezo wa kifedha, alhamdulillah.
vijana sasa hivi wamekuwa waoga katika masuala ya ndoa, uoga ambao sio sahihi. Kimuuliza anakuambia bado sijajenga, bado sina uwezo, lakini simu yake ya mkononi kwa siku inakula zaidi ya shilingi 10,000. Alafu bado anakuambia hana uwezo kwenye ndoa, kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tunawahimiza vijana wawahi katika hii ibada muhimu sana ya ndoa, kwa sababu ni ibada muhimu katika Uislamu. Na usia nafsi yangu pamoja na kuhusieni wenzangu Waislamu tuliokuwepo hapa kwamba tujaribu kuangalia ndoa zetu na jinsi gani tunaweza tukazidumisha, lakini vivyo tukithirishe kuwaombea dua vijana wetu hawa ambao hivi sasa hivi tunakwenda kuwafundisha ndoa. Jazakumullahu khairan.